My name is Anne Asikoe. I'm a parent at Umoja Eagle Football Academy. I know tumefika time ya elections. Ile kitu ningependa ku urge all my fellow citizens, during this election time, let's maintain peace. Because bila peace, sisi wenyewe ndo tutajenga nchi yetu na sisi wenyewe ndo tutabomoa nchi yetu. Na tukibomoa nchi yetu, watoto wetu wataweza kuja kutrain, kama vile unaona hapo nyuma yangu. So let's maintain peace. Ndio pia tuweze kunacha hii talent. God bless Kenya. The future starts here. Haya, my boys wote wa mtaani, na tukija kuvote, vote kwa amani, tuache violence, vote ni siri yako. Wale mambo utafanya, itakuwa ni siri yako. Kwa hivyo tu, tukue na amani, tuache violence, na tusitumiwe vibaya. Peace, youth, big up, bogi. Majina ni Florence Jalo, chenye ningeomba siku ya leo, ama wakati huwa election. Naomba tu amani kwa kila mtu. Kwa maana tusipokuwa na amani, soko kama hii nimefungua, sitauza na sitauzia mtu. Juu watu wamekuwa sana sana waeka nyumbani ama wakae kwa manyumba. Kwa hivyo naomba amani kwa kila mtu, na to make peace with everyone. God bless Kenya and God bless you. Mimi naitwa Hassan Yusuf, na mimi kijana wa mtaa wa Umo. Na Kenya niko nataka kuambia tu ni koita ime election, manze to maintain peace. Na pia ukienda kuvote, vote wisely. Na pia usikuwe na vurugu kulingana na tisijue ni wapande gani, wewe ni wapande gani. Hiyo amani tu idumu. Na pia mkumbuke God kwa hii kitu yote. Na God pia bless Kenya. Na God bless leadership na transition itakami kuna peaceful. Tunaombea elections poa. Santeni. And the future starts here. The future starts here.